Chitapkanin zin tese tayin te tute tam hashtag, then it is a tie again talent central go yung morning tie game ite acting in it smart lady. King and gele smart lady kwa genge eng tenik chigi go testa go gelege get video quality warog never smart lady is all the way up. Angana le mite big to go complain in those kumay gole oh mutu smart lady several times. But of course, kigere gora kasit na ine net aga gele tapke netinda yung industry ago at the end of the day, kulazima gora kosi. Because it's an example, in Chini Galaxy, which I get to go Kaimuch go Gilge, Abuchir, Chenwagi, one after the other, our quality videos. So, smart lady, Karibu Sana. Asante, Jackie. Yamune. Atamigi. Again, umepotel, again, getting Tandaoni. So far, une, Janine Mungu, about music. Music, na nikujikaza tu. Tindas ne up and down, like in last magaya mo gigaya mo. So in it ko iten in it one of the top Kalenjin artists, especially female. Tejeru videos ne motisha ne nyorusi all the time. Kegeregele at least after 1-2 months kajeru video after 1-2 months kajeru video. Ago video ne quality. Kasi nyu agose. Kogona chetu pongezi ngana mu video mami wetu ni Helen video yangu kwa chini kwa mukia hata aigasi nyugo telelete ndio maana najikaza hivyo so gita unda ramu ngana le kia Austin upcoming artist zang je mwaji tawole ane agase amejai bu smart lady ko chita ne hilige so ne yani nyele tunguni upcoming artist ne migani wo chini ne gase taite lagi na tajerge wo jer these videos ne ni tikani si muji kumang all these videos ai kivi yangu amelen tatinye ne ki sponsor na missing kama mwanzo kasi ne nae kutareta music ara akin kungu ni alile video mucha nyor spinene ni ke sponsor ke gona support kidogo si sana akulasima gora yale kina ameche yale aira ni video ola maktai ngaya ki director ali ameche guni aguni sasa hiyo ndio inafanya na spend sana amu mele na ale na ameche video ni une bana me ama bai guna ta ku dance asi kulasima yale jingoro iki na unaona kama hizo nguo unakuja kubaki nazo mele ni tili achini kama mimi sasa achenge stylist na ila kwa ngoro iki achenge chita ne sets wale unaonanga video zangu iko na background nafanya kwa studio hiyo studio unalipia so agilini ya kabisa igera ago chita nage na mge ko support na kongo kona rabini chota vile za nataka ufanyie hivi na fry juu nataka kufanya kazi kazi yangu ikae safi yeah so ngu ningele upcoming artist ni gase tejera ngo one video ni une munget ne how much une the costing jibo ngo ngete ngu ni gita ago yele tena ni une lilenye the cost ku video ni ko ba la last month ni giga netinda 2 months giga e Mombasa ko giga ba ishi around 300,000. Yeye mugi kama mtukrubinyo, anenda netegemea na bichoa taktul kama director, bichoa taktul kwa mwaona, ak dancers, kugi kwa baishi chapa akode. Yeye ako nini kugi kwa yeye mambasa ya. So chita ngu nigele, mje kwa video na unanyona te, kama chita ni rabisha. So inye ngu ni smart lady. Iya nani from inye rabisha kche inyoru inye, let's see jero these videos inyoru from tenu wangi kukchegi mwangu ntae anane so sovin kamne mwangu. Yes, libana tienda libana kama skiza tune YouTube, lakini kuta tinye kura biashara, kuta tinye sponsor, chitane sponsor na kidogo. Yeah. So biashara yeye biashara ngiro. Ane atindai cosmetics, kia ya in Nairobi au kia ya kwa ya sasa Engeldre. Okay. So ago skiza codes mbuni ngele mitebi chetongo subscriber neng skiza codes chunguke skiza codes kwa ingiricho. Aya, alafu kwa support angi na support views gigere YouTube chungu komite baraka, lakini subscribers komite ngonyi. To someless you go be to that thing. Agera ane ale tuseme picture wage nini, mashabiki chage une matame kuwa wachani. Amu kine u kusubscribe, ngibigere tribes chuna lage, kama wakamba sasa.
Napata nini subscribers cha kwa yego changa mugere subscribers cha juk mayame ge amia atakenguna I got views I ande ngamwa ku sweet star yeye ni msanii mkubwa kabisa tinda subscribe tatinda subscribers cha changa kabisa eh So yeye ile ma kuno that big support my fans So yeye ni nguni YouTube channel ngu ngu ngirosi as much as kete seta ge ngala lego cheto mko subscribe ko at least ko subscribe Okay YouTube channel na nyuwa gurege smart lady the Rift Valley princess eh So okay smart lady angena legiye collabs akwasani wakubwa ngone kiye collab twai abo ngone opanganiwe collab twai Kige kula bogo kige gitu aksuit star kiga kipanga ngi ya second junior lagi ni mata kige so neni gogo kige gitu aksuit star nake so inyendet okay mwaebi wale okay inyendet ku kinyoru that nini opportunity wa aksuit star because kagile gile ban aksuit star rabishet so that is the allegations from the ground jibo mash fans akwasani wengine so amini mwaebi kule neni gitu goto ai collab with Sister. I got to approachable because angenale mi wasani je zanje kasi kweli tage collab with Sister. Arango smart lady. Okay, mana sine lagine igeregi kogi gata ugtyo tene. Kogi jamke tuto sex with Sister. Kogi asame collab lagine giga uit kidogo ngine ndet. Kwa tabi like after 2 years nya leje kogi ngonya ne mutje na ba Johnny. Alisha nyune igerta yana tos koga yama ge ay toy kolejo sabirun simet ama igen akanipigia so maliban si kumlipa kabisa so possible nguni na mimi any upcoming artist ko alenis maybe aliona venye najikaza ama magoyana so ngele nguni mi upcoming artist smart lady ni ga college in amese ge ay toy tindo tos possible agonene gere si yana wa collab wakchita amunye is of course korok video production and go very expensive so upcoming artist amangwale magoi raise 300,000 jeba video ay malas mago 300 ya gamu ah of course magoi regune is ni standard ne ngong sai magoi regune anything below that yeah So ngole chaji tamje gaya igere kora hi jake mtu anaweza kuambia kia gere wasanii cha I nini wanafanya kolabo unapata mmoja ana shoot ya peke yake matogo matakuwa yakitanigia eto ya kolabo kwa hiyo hata kule uitu kora amune nene amune sigo vitu kuna hata to maana lakini na wasanii cha changu ma ite inafika mahali kwa kage job tenda man mange na lenye kusire gene kuma igere kora ganye kwa chita genge video anan kupet mat kwa video inato So amune sibo this allegation. Okay, kia gera le. Sometimes ku ke post ngele a video a new video ne ku chang haters ne ati mwainga lecture magana na gobainye ago inye we msani ne igilige. Of course amangwale as shabiks te babuti ko suppose we be proud amune igilige industry. So amune sibo bitu that thing agikosta ya no smart lady. Okay. Kia gera chige sale mi haters. Sana sana hata yaga na mu video anangoka na mutenda agere cheshia ni man akchema shia ni go bi chacham gira rito si to gulini ni ni sa unaona hapo kuna wivu fulani kama sasa ngonya subote comments agera got comments chebo videos cha chuga igere ngalando spigo yait ko kia naite So idilenda ya no that thing amwange na lebiga lang probably ngonyor a negative comment ko mut ko lejita ah andai tu galak chai mami ajaya nene gonin motisha itage tibona motisha amu agere igere nguma ge sasini ko mami gine yae ngome tinya etas sakuna kitu nafanya so agera nale nimefika mahali so okay maswali ya lakitwa wewe mafans angana lezangu maswali mami zangu tasoma ngaine ga because Sitaki mtu aseme ni mchome or anything. Aya. Inye neti kagila mune tome imangu kolabu any lady msanii ni ba secular ingutit. Sasa hiyo. Koroguka shindo si wasanii je ladies ngele je umito punguni saizi. Kuhuwane tukienda labda event tunasalimiana na nivo. Anego kia tenga nge kiviangu kia tebeta wana mu. Ngalea kija angobu nu ladies, alafu ata sana sana competition, unaona ni ladies ndio, yes competition is equal, lakini igere ile ladies chihibo arusa hidi. Hata hiyo,
Etas chichangi, kwa lady, sinyoru a lady, anachukia lady juu, umefanya vizuri. Mm-hmm. Saa inakuwa ngumu amunye gesire kaya kwa ragondeli rani kanyi kolabo a lady, unapata tuna, unakosana tena. Atinye experience, nimeona. Kilia mwawezi kena gile, nini yu experience ilifanyika? Nimeona yani watu, mafans. No, nimeona yani, pictures angwa ya kolabo, niko sire kaya badai. Especially ladies, mura niko mebo arusi nyen, agotia gile lji, mwanaume, aezi kuja ati nataka ni kusalimia anaenda. Hata kusalimia agurawara chini ya uwa unini. Lakini ya ladies kukwaru kabisa. So ne advice ni Mungu smart lady and ladies si wasanibu inyende ne ngalia neto si muaji. At least yogirole kwa waken pamoja. Mungine other nini tribes kwa kigira yiko labos wasani wakubwa among themselves. Agulian agureize ni wala the standard nebache ni wagi chojero. Amua mangwale chitukuliko tinda mafans chichik. So ngo mgeo yiko kitu kimoja kwa lane the fan base ni wangit. So advice ni ngung and ladies secular female artists. Kine to samwaje kitungane kemete nini tuache hiyo kuchukiana mwigera but ne bachita kumena abo yaina mechita ngonye imeje iwe para kione so kishaona mtu amepanda juu usisikie vibaya amumara miji tanaki kota mbele yangu na nimekuja kumshinda kugawanya nyota imali Kenya asir lakini kugere kole kaya yetu lakini anaenda na gagile so tukue tuna hiyo umoja. So okay mi victim wa yule yes but lady ko ki raise ngito immediately because kindai support labda kulikuwa na ka sponsor mahali mwenye anakupea pesa that's why uko juu. So clarify your knowledge kule toski unia your journey from Kingitau au ile imite sai. Okay, kinga tau ata tulikuwa na nyinyi amu a time net lunch nagita ko giga kibetuli. Sasa ko hiyo time mo makata na ko gigere biki chang. Alafu lunch ya kwanza nilipata pesa mzuri. Agunya tau ne ata u biashara. Agunya tau alila ta video zangu ika smart. Ako tigere saizi sijaitwa kazi sana sana kama wasanii wengine. Amu Tawa gili kia kine to sisemi ni mejulikana sana. But of course umejulikana, Melanie's my nut. So ngele nguni, okay mafansa la ngote bebole, so far last year kingwa it corona, kima umu, how many videos? Agwisai, last year agwisai kia nemo 10 videos. Chachubuko sisit akchiki kine mwa sweet style. Ya mu this year tuwai kolabo chachaka sweet style. Tos amune kolabo chuoje rock sweet star kutunda a lot of following gigere chela mbot views gigere kolabo negeje rock sweet star kumite barak views gigere chena tena nige teni nyege. Ali na mu superstar nende missing it. Amu agere man kuna tofauti kubwa sana. Tukitoa na. So ile jini na yungu ni mafansi giri at least kaimu chuko raise your fan base in terms of subscription, in terms of viewership. Yeah. Support nguona mashabiki awe bachini aga wameche kwa toko support nguona atako subscribe ne ke subscribe ko gine mawiwe ndi kitu agitil ki abiring nini kwa channel aki watching kitu videos mite masi fair lady rock kwa magole msalame sana smart lady napenda music yake lakini mbona wasanii wengi wakimrequest ofanya collab anakataa yeye anadai tu wasanii wakubwa. Sijai ambiwa hivyo. Amumi ya kutuwa sani jikiwa na mji sauti. Kunga. Mi nigele ni India star. Mi yake kuna msichana fulani. Mange nale kile. Nikikutana na hawa kwa studio. Aguleja wa mje kia higuni. Na nini. Lakini jawa kwa labo kwa to mgumuwa hivati ni ngumu sana. Labda na request ni in comment. Lakini to mgunyo njwa. Alafu kwa labo kwa kogi nige Awasamehe una request mtu unampigia simu ngalalua. Aya mete Abu Kipto gale msalame sana smart lady napenda muziki yake lakini siku hizi yako na maringo sana analenga hadi mafans. Hiyo maringo sasa chambi cheleni kuna maringo. Yes, aringanis amelenga mwenye anasema namringia labda yeye ndio namringia lakini ndaringani sama tindai mafans chitija juu hata na wa reply yanga chitangnea tuseme tuna chat
Kindly ask her to clarify history ya Illuminati. But of course, ingeni list pictures zangu ngogerwele spending a lot of money. And by the way, I'm not so my big this issue. Kai mwa indei biashara ne nguet and everything. Amune siko bwati to sigerele ni wivu ama ni nini? Watu usema tu chagile nga mwae big. Juu sasa unapata mtu mwae hata yeye ajui huko ni wapi. Eh kinyo kwa mwae about ngalecho ba Illuminati wakati kinga nyabe tsigik. Ako gerele siku airudi nyuma kutoka hapo. So ane agili ya kitu kivyangu. So ngele nye smart lady, kibu ntezangi, inaginye challenges chegu get, because as much as it is a tire, is any industry, komi vichi timeko puleni ndown. Ngele mite msani ndogo nego, inamagine ako na talanta, lagini mi vichi discourage ni. Advice ne munget ku smart lady. Igere kusa hii na mwaigole, shini ngusama jita kulabu aisha hii. Kongo kasi msani agene kamete nyege ngalaluwa kuhusu kulabu, naona sasa, anapata anasikia yake kumwako kanya koranye kumwako karoni kumwaje nake eh so ikose chita ngalekte kumwaje tage kongeme chitage aya mite silence na William Salamie sana smart lady tunapenda muziki yake kama mtu unataka kuwa dancer ama video vixen is it possible na anapatikana wapi nitawapia namba yangu ikaite kitu sai okay ngimete nyorwa ko 0790 951-588. Mm-hmm. Yeah. I am Mite Kennedy Simba. I'm a smart lady. Please, guys, let's support this lady. She's super talented. Na kona bidi sana. Talent Cherogon. I'm a wole. Msalamie sana. Napenda ngoma zake. Napenda ngoma zake. Queen Sadi. I'm a wole. Igatua smart lady. I'm a chin waki chick all the way from Eldoret. Elvo. Kale. Ana tunataka afanye collab na Kanja Baby. Sauti zao naona ineza rhyme. Is that possible? Kanja bado. So, kama yeye Kanja ananimwai mashabiki. Kwa mtu kinga lolis lakini wewe ni mago tena Kanja. Kiko resign. So first Simone kwa industry. Tiger Star Shadi kama wewe smart lady endelea ku kill. Industry kutu sawa haya. Mite Vicky Piego kama wale msalamie sana. We anatumaliza sisi mafisi man. Hey, song zake ni noma sana. Videos all the way up. Deno Bet kama wale. Hey, ni kama smart lady ako na connections. Iyo pesa anatumia joke kutoa video is not a joke. Nye connection. Nibidi tu. Maati nye connection na getu. So inye net of course kinget ingta gingi inyo studio. Gimwa ili ndai a sponsor ne. Jamku supporte ni ne industry ne unget. Gele amsa ni na amiga saizi aga. Mete yani anyorti ne tareto. Ki ne aswa ne gere big so ko much inyoru support. Especially kama ini upcoming artist. Alafu igere ya. Chang sponsors tibo wakale. Chang, kisa ya nini sponsors che supporte ni wasani, che wakale wako wengi sana. Ni vile tu wasani ndi watake kutumia ile support na kagwoni njita. Oh, kikwoni rabisha kibibaishi mtugugala. Kibibaishi mtugugala, yeah. Juu sasa ngoleji njita kacha mteni amesha walilu. Napata mtu kesho ameenda kutumia kwa vitu zaki. Kuma inyuru supporte sikara. So, ne nguni advice netu sigo wajwa sani jike ni kwenyura at least sponsorship. Yaga ita ukipenda kazi yako, penda kabisa. Amu, unaona sasa kuhu wakati nikiwa corona, kiwi kabisa ingane. Yo time nilikuwa nimepoteza wazazi. Nyumbani nilikuwa nategemewa. Anende nikia epario la kila kitu. But after that, kumata tebi inga juu kimziki nikita wareta kutaye kila kitu. Nikasema niendele na mziki. After hapo, nyege ya mungalal ngelegabe nini. Iyo ati niko Illuminati, ane nikia baru sigige. Kwa amu kia giliga sigere ginyo kwa ngalari bigo nata. Lakini kukia tinye kura chita niki supporte na mambo ya music. So nengu ni message nengu ni tusi mwaji mafans. Kwanza before mwaji mafans. Kinge ngelego jiru chenu wagi but launch umekawia kidogo. Tos plans it in the launch because kwa imangu. At least kwa kwenye albami? Yeah. So,
arabeta somangi abanga ni show kubwa sana eh abanga ni lunch na lunch alonje ni collabs jajaga sweet star ak singles jajaga soma uge la alonje ni album so aleni mashabiki testa au support na achamog lakini maringani siringi ageli ringani kabisa kabisa aya so ati na watu oh mtasaidiaje tatua free mode okay sawa sawa so message ningunge teng mafans kale mafans nawapenda sana olekwa aite kwa kweli nawapenda otesta au support na guna tena sasa collab from toskigere any other collab en msani mkubwa aside from sweet star ama tuni sweet star sweet star bado nafanya naye part 3 soon ago atenda yake surprise nikigama on last time alin tafanya collab na mkamba mmoja wow yeah so good things inye by next week uga get dropping another video wow sawa sawa so smart lady in chenwa ku chemite album ikase le tenengiro ni chama zaidi ya kwamune chali amune acha mimi tena ipenda kiga tena feelings kabisa ananiambia msine mungu kule chali kia tena ni jitu kule kichame so wewe tena tena ata ango tani na jamii chali by the way kile ile wewe ni tai okay mengo itingala ko anita mona wachange ungena nge open city meti na imge yemitwa aningeri tamnyanya mengo chutiti mengo ipchepsirere wow napenda hiyo part it's a very nice song by the way so jitap kalenzi ning studio ama uko na salamu ngagat pick up ka asa agati my family to will go me queenet alakye mi gib kabus my fans to get mi a friend na nyune bana kura anapenda kunipostia vitu sana kurege ikonde boy na msalimia sana ang mashabiki tajo tugul najua siwezi wataja ni wengi acha mark wow so jitakwale nzine studio kwa kagimite ak smart lady please go to my subscriber and youtube channel nanyi which is your youtube thanks smart lady rift valley princess chilgenge le na miyone red agi subscribe ni agi watching videos mati subscribe ni gitu agi stege at least that you kwa kati support so kwa moja nne kwenye rapishe chie tese tae kubangu quality videos kuhuchi kubangu size so of course kimeze kwenye ru performance from smart lady itenwe tena ingiro at least collab moja ya collab matiwe sa tenwe tigenye ru performance ipat neba sabenyo kati metango ge barambuch please matiwe iwendi ibaga kyanga matiwe iwendi simete changa gotiwe arire sigo gaiga yanga matiwe wow ganya ru performance ya smart lady from studio.